Francis anasema analeta amri akituambia ati wanaume awe mwanaume mwenzake, mwanamke awe mwanamke mwenzake. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Hakuna siku mwanaume atakishi na mwanaume mwenzake, na hakuna siku mwanamke atakaa na mwanamke mwenzake, waelewane kwa nyumba moja. Hiyo mahubiri yeye alitoa wapi? Hii mahubiri yenye unasema atuoane, kama mimi sasa mwanaume nichukue mwanaume mwenzangu niishi naye kwa nyumba, atina mgeuzia nyuma, anafanya na mimi ngono kwa upande ya nyuma. Na Biblia inasema vizuri, Biblia inasema vizuri mwanaume tuende tukajaze dunia. Dunia utajaza ukiishi na mwanaume mwenzako? Utajaza dunia namna gani? Hiyo si mahubiri yenye unahubiria dunia mzima. Alafu koti ya Kenya pia inaenda inaweka vidole. Inakubali. Na ukiona mwenye anasimamia kwa koti ni mwanamke. Huyu mwanamke yeye anataka kusema ameolewa na mwanamke mwenzake. Anaweka sign kwa nini? Mambo kama haya. Alafu rais wa Jamhuri wa Kenya pia anaenda anaweka vidole ati amekubaliana na. Baadaye akisema hivyo tena anarudi nyuma anasema anapinga hiyo maneno. Hiyo ni kuchanganya wanadamu. Ambia watu ukweli. Sasa tunaenda unapongeza ati sasa unataka pesa alafu unasema ati sisi ati mwanaume au mwanaume mwenzake, na ndio hisa hiyo unaanza kuzoziana na debiti wako. Unaanza kukutana. Saidi tungeoa debiti wako basi awe bibi yako. Watana ule bibi yako pia aenda tafute mwingine wa watu. Mimi napongeza Church of God. Nilisikia mtu wa maono wakisema wanapinga hiyo maneno. Wanakataa maneno ya mwanaume kuoa mwanaume mwenzake. Wanakataa hiyo, ni mambo ya usetani. Kwa hivyo maandiko inatimia. Hiyo si yeye ni nabii kutoka wapi? Yeye ni nabii kutoka kwa udongo ama ni nabii kutoka kwa maji, kwa hiyo majini yenyewe anasikia ati watu ati kuna majini yanatoka kwa maji kule Mombasa kwa bahari ya Hindi huko. Hiyo mapepo asindwe aende nayo kule kusimu. Aende nayo kule kusimu kabisa. Kabisa. Si mtu mmoja anataka kuchafua jina la kanisa, sasa watu wataanza kutembea huku na kule wakisema dini ya Katoliki ni dini ya kisetani kwa sababu ya mtu mmoja. Mnafanya hata Waislamu watachukua advantage kudharau sisi wa Kristo. Kwa sababu Waislamu walipinga hiyo maneno. Hata napongeza sana mambo yalifanyika hapo Nairobi. Waislamu wote walijitokeza kwa barabara, wakaandamana, wakapinga hiyo maneno. Ya mwanaume kuchukua mwanaume wenzake. Eh? Hata umbwa ni mwerevu basi kutuliko sisi wanadamu. Eh? Jo hata umbwa haiwezi chukua umbwa ndume mwenzake aanze kupanda. Umbwa itatafuta tu kike. Hata kama ni kondoo sitandusa tu kondoo ya kike ni ipande juu. Alafu na wewe unasema ati na wewe ni mwanadamu unatumia akili. Tena unafungua Biblia ukiambia watu ati mwanaume au mwanaume mwenzake. Na saa ukisahi nikifanya uchunguzi nitakuta bado hata hujaoa mwanaume mwenzako. Kwa nini unataka kupombaza wanadamu? Hiyo ni tabia mbaya. Mtu kama huyo afai kusimamilia dini sasa. Waislamu sasa wametudharau kwa sababu wanaona sisi hatufai mbele zao. Hakuna kitu siku, hakuna siku Kristiano wataungana Waislamu waongee kitu waelewane. Ni wale wanasoma Qur'an. Na hata Qur'an haisemi mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Wewe Biblia gani unasomea watu? Kwanza kuharibu jina ya kanisa watu Waislamu watajumulisha sisi waseme wa Kristo saa hii wamekuwa wakahaba. Hiyo mambo ya ukahaba hiyo hatutaki, tunapinga. Hata nabii daktari David Owori alikuja akiambia watu watubu ili Mungu atusamee dhambi zetu. Wa Kenya inafaa turudi kwa magoti tutubu, kwa sababu hata rais wetu ametanganyikiwa.